Jambo tena wa ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, tuna furaha tena kuwa pamoja nanyi katika masomo haya mazuri ya Biblia yanayotuelekeza kwake Mwenyezi Mungu, yanayotuelekeza kwa kujua siri ya amani. Kitu gani kiweze kutupatia amani, amani inayokuwa vigumu kuipata hapa chini duniani. Tuliona sehemu ya kwanza ya somo linalotuonyesha ile siri ya kwanza. Na ile siri ya kwanza ya kupata amani ni kumwabudu Mungu pekee, hapana Mungu mwingine. Tulianza hilo somo likituonyesha kuwa hiyo siri inakuwa katika amri ya kwanza yake Mwenyezi Mungu aliyopatia binadamu. Akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa 3. Niona kwamba hiyo amri inatafuta kutuonyesha kwamba kuna miungu wengi duniani, na Mungu mkubwa, yaani Mungu yule wa mbinguni, yeye pekee ndiye anayestahili kuitwa Mungu. Si ile miungu yote inayokuwa Mungu kweli. Hapana, ni uongo. Yule wa mbinguni tu, yule muumba, ndiye anayestahili kuitwa Mungu. Tuliona sehemu ya kwanza, acha tuone sehemu ya pili ya hii siri tu ya hii amri. Tumuombe Mungu kwanza. Bwana, unajua kwamba tunakwenda kujifunza kukuhusu. Ndio maana tunakuomba utusaidie ili tuweze kukufahamu, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuko maswali hapa tunakwenda kujibu pamoja. Je, swali la kwanza, kuna hatari kwa wanaovunja amri hii? Je, kuko hatari kwa wale wasioabudu Mungu wa mbinguni bali wanaabudu miungu wengi? Kuna miungu pesa, miungu watu, miungu nini, wengine tu ni falsafa, mafikiri yao, wanaabudu yale mafikiri yao, wanamwacha Mungu. Ndiyo, kuna hasara kubwa na kuna hatari inayokuwa kubwa sana. Nitatumia mtu mmoja aliyeitwa Jacques Bokolo. Aliandika maneno haya, kwanza niongee katika lugha ya Kifaransa. Akasema hivi: l'idolâtrie est capable d'accepter des années de malheur contre quelques heures seulement de bonheur. Huyu Bokolo anasema kuabudu miungu, kuabudu sanamu, hiyo ibada inaweza kubali kuwa na karaha ka muda kidogo, kanabadilishwa, kanachukuliwa pahali pa miaka mingi ya mateso. Yaani wanaoabudu miungu, wanaoendea wafumu, wanaweza pata raha muda kidogo tu, lakini siku zingine zote inakuwa tu ni hatari, inakuwa ni mateso. Huyu alisema vile, ni jibu lake. Na aliyeitwa Allan Kardec, yule Allan Kardec ni baba wa imani ya ile ya kuabudu mizimu huko Ulaya, ndiye alianzisha mambo hayo. Alisema hivi: mbali ya kupata mashauri mazuri toka kwa mizimu, cha kupata kwao ni mambo ya ovyo, uongo na mizaa mibaya. Hao sasa ni walioongoza ufumu, wanakuambia ati kwamba ni mateso tu, tena ni ibada, ni uongo, hakuna mazuri pale. Okay. Na mama mmoja jina yake Blavatsky alisema hivi: wafumu wakubwa wote wanateseka miilini mwao na rohoni mwao. Ni mateso. Wakikukubalia watakwambia kwamba wanateseka, na wafumu wengine waliacha hiyo kazi ya ufumu wakabatizwa, walieleza wazi kwamba ni uongo tu, walikuwa wakidanganya watu.
kabisa. Na mfumu mmoja akaongea na watu, anakwisha kuchukua mbuzi aliyoletewa na pesa. Walipokuwa wakiondoka watu, akasema ati mali ya wafu inaliwa na wafumu. Yaani mtu asiyekuwa na akili akamuita mufu na inaliwa na mfumu, sababu alimdanganya. Ni uongo, ni hasara, ni mateso kwa wale wanaenda huko, na tena ni mateso na kwa wafumu wenyewe. Kuna swali lingine hapa, lakini kwa kweli, je, waliokufa wanaongea? Mbona tukienda kwa wafumu tunamwambia mtuletee babu aliyekufa mwaka juzi, tunataka tuongee naye amalize shida zetu. Mfumu anafanya mambo yake, tena yule unamuona babu anakuja na anaongea. Je, kweli wafu wanaongea? Kwa sasa sitatumia Biblia, nitatumia tu majibu ya wale watu wanaoongoza hizo ibada za kuongea na wafu. Aliyeitwa Valentin Bresley alisema hivi: kwa ngambo yangu naamini, nafahamu ukweli, uhaki kuhusu maonyesho ya umizimu. Nasema kwa nguvu yale niliyo nayo uzoefu, ya kwamba hayo yote yanatokea kwa shetani. Huyu anasema ni uongo, shetani ndiye anayejitokeza, anakuja naongea na watu na anachukua ile sura ya yule mtu, unafikiri kwamba ni yeye. Hawezi kurudi. Huyu ni mfumu mkubwa. Sasa aliyesema hivyo ni mfumu mkubwa, anasema ni shetani. Sasa na kaswali kingine, mbona sasa na miujiza inafanyika? Wanafanya na miujiza na inaonekana na inajulikana. Wakorintho wa pili sura yake ya 11 mstari wa 14 nasema hivi: wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza, anaonekana kama malaika wa nuru. Huyo ni Paulo. Miujiza anaweza kufanya. Na katika kitabu chake cha kwanza cha Wakorintho sura 10 mfungu la 19 na la 20 anasema hivi Paulo: je, nina maana kwamba kafara iliyotolewa kwa sanamu ni kitu, au kwamba sanamu ni kitu cha maana? La, lakini kafara hizo hutolewa kwa mashetani, hasi kwa Mungu. Unapoongea, unapofanya nini, unapotoa hiyo kafara, ujue kwamba umeitoa tu kwa shetani. Ni hivyo. Na akifanya na miujiza ikifanywa, imefanywa na shetani. Na swali lingine sasa, miisho ya waliofanya miungu inakuwa namna gani? Walijifanya kuwa Mungu, walitaka wawe Mungu, wakawa na mwisho wa namna gani? Wa kwanza tunayemjua katika Biblia ni huyo mkubwa Shetani. Shetani alitaka awe kama Mungu, na alisema nitanyua kiti changu kipande kilingani na kiti chake Mwenyezi Mungu. Alishindwa sababu yeye si Mungu, na muone mahali anapokuwa. Mwingine tunayeweza kueleza haraka aliyetaka kuwa kama Mungu ni mama yetu Eva. Aliambiwa na huyo shetani, mutakuwa na akili mkuwe kama Mungu. Eva akakubali na akafuata. Sasa ona, je, alikuwa kama Mungu? Hata na hali aliyokuwa nayo ilishuka, akawa chini sana, akajiona na mavazi aliyokuwa kivikwa ya utukufu, yale mavazi yamemuondokea, akakwenda akajivika majani kama ni ya mitini, kama mtu anayevaa majani ya migomba, akashuka chini sana. Mwingine aliyetaka kujifanya kama Mungu, naye mwisho wake ulikuwa namna gani? Ni huyo Yuda. Yuda naye alijiinua sana na kujiinua, hata alikuwa akitaka kumkosoa Yesu Kristo. Mwenye akili kabisa Yuda, lakini si alikufa hata mbele ya Yesu Kristo, alikufa mbele yake. Mwingine ni mfalme Herode. Nachukua tu mifano michache, niishie kwa huyo Herode. Herode alikuwa mfalme. Inasemeka kwamba alikuwa akivaa kabisa, akivaa kifahari, nguo fulani zimepambwa dhahabu, na akiongea alikuwa mwongeaji. Akiongea watu wote wanashangilia. Alipoongea watu wanasema maresi, si sauti ya mtu, ni sauti ya Mungu.
alipata kofi na alikufa baada ya siku fulani, akiumwa sana. Mtu wa kujifanya miungu wanakuwa na misho ya mbaya. Kaswali kengine, kwa nini haifai miungu? Sababu gani haifai tuende tuabudu miungu, haifai tuitengeneze? Hapa ni majibu manne haraka. Jibu la kwanza ni kwa sababu hiyo miungu ukishaifanya, ujue ni shetani unayeifanyia, na ukiifanyia shetani ni mateso. Jibu la pili ni kwa kuwa nakusha kusema ni hasara kubwa. Ukishamfuata shetani unapata mateso sana, ni hasara kabisa, maradhi, wenda wazimu na mambo mengine. Jibu la tatu ni kuwa unapopata hizo hasara, amani hauna. Kufanya miungu hautapata amani, na kitu tuko tunatafuta amani. Ukiwaendea ufumu, amani hauna. Ukifanya ufumu, amani hauna. Jibu la nne ni kupoteza hata uzima wa milele, na uzima wa milele huwezi kupata sababu umewaendea mizimu, umemwendea shetani. Ona kaswali kengine kazuri. Je, mwabudu miungu ana bahati ya kuacha? Ndiyo, swali zuri. Wanaacha kabisa. Mifano tuko nayo ndani ya Biblia mingi sana. Tukianzia kwa Nebukadneza, yeye mwenyewe alikuwa akitengeneza sanamu ati muziabudu, lakini vilivyomfikia vikaacha, anatubu. Mnajua Biblia inaeleza kwamba alipata miaka 7 akaenda katika pori, akawa kila majani kama mnyama. Baada ya hiyo miaka 7 aliporudi akasema huyo Mungu ninamkubali kabisa, ninamuitika. Dario mwenyewe naye alikuwa muabudu miungu sana, na hata siku fulani yeye akaamuru muda wa mwezi mzima aabudiwe yeye. Lakini alipoona muujiza uliofanyika kwa Danieli, amelala katika tundu la simba na akatoka ndani, akasema tu huyu Mungu ndiye mkubwa, na ninaamuru katika utawala wangu wote mumwabudu Mungu wa Danieli. Akatubu. Na mwingine alikuwa mfalme aliitwa Manase, ni wa wana wa Israeli. Alifanya mabaya, akaleta na sanamu ndani ya kanisa, akafanya vitu vibaya sana, akalichafua kanisa kupita kipimo. Lakini baadaye alipofungwa akafikiri sana na akaomba msamaha. Mungu akamrudisha katika utawala wake na akalisafisha kanisa, akaondoa hiyo miungu. Hii kusema kwamba kuna uwezekano wa mtu aliyeshirikiana na mapepo wachafu, mtu aliyeshirikiana na wafumu, mtu aliyeabudu hiyo miungu, kuna uwezekano aweze kurudi na Mungu anampokea. Ndio maana kuna mwito kwako, mwito kabisa. Mwito ni haya mafungu. Mwanzo sura ya 35 fungu la 2. Sema, ondoeni kati yenu miungu migeni. Uende ukaondoe, ndugu wangu, ondoe. Ona fungu la 2 linalokufanyia mwito ni katika Walawi 19 fungu la 28, linasema musichanje miili yenu kwa ajili ya wafu. Musichanje miili yenu kutia hizo alama kwa miili yenu. Musiandike miilini mwenu mimi ni Bwana. Musifanye hivyo, hiyo ni ibada ya kishetani. Ona fungu la 3 linalokufanyia mwito sasa hivi, Walawi 19 fungu lake la 31 linasema, musiwaendee wenye pepo, wale wachawi, wale wafumu, musiwaendee, musiwatafute ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, musiwaendee. Mungu anasema. Ona fungu lingine linalokufanyia mwito, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 fungu la 16 linasema, miungu ni machukizo kwangu, musiendee, munijie mimi. Na fungu la 5 linalokupatia wito huu ni Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 19 nasema, usiinue macho yako kuabudu jua na nyota na jeshi la mbinguni. Usifanye hivyo, usiangalie. Mungu anakuita ndugu, anasema haya ni machukizo kwangu, uniangalie mimi, urudie, na ukirudia tu Mungu atakupokea kabisa. Lakini kwa kweli kwa nini Mungu yeye ndiye aabudiwe? Mungu ndiye anastahili ibada. Sababu gani?
Nina majibu hapa kama 12 niyaseme kwa haraka haraka, nayo ni mafungu ninayokuomba uweze kuyasoma ukitulia. Fungu la kwanza ni Isaya 12 fungu lake la pili, linatuambia kwamba Mungu anaokoa. Hiyo mizimu haiokoe, hizo sanamu haziokoe, mashetani haokoe, wafumu hawaokoe, bali Mungu yeye anaokoa. Ona fungu la pili. Kwa nini tumwendee huyo Mungu? Isaya tu 25 fungu la 11 ni kwa sababu Mungu ndiye Mungu wa miujiza, atakufanyia miujiza maishani mwako, umwendee yeye. Na la tatu tu ni Isaya 45 fungu la 5 mpaka lile la 7, linasema mimi ndimi Mungu, hayupo Mungu mwingine. Hiyo ni miungu na haipo. Hiyo ni ibada ya shetani. Mungu wa mbinguni anasema ni mimi Mungu tu, usimwendee mwingine. Ona la 4, kwa nini afaa kumwendea Mungu? Ni Isaya 44 mstari wake wa 6 na Isaya 9 mstari wa 6. Inatuambia ya kwamba Mungu pekee yule ndiye wa milele, ni Mungu wa milele. Hiyo miungu hata wakiacha hizo sanamu, wakiziacha hapo, zitaozea hapo. Sasa umwendee Mungu sababu yeye ni wa milele. Ona jibu la 5, Isaya 45 mstari wake wa 3, ni sababu Mungu ni mtoaji wa mali tunayo. Kumbe vitu unavyokuwa navyo haukuvipewa na hizo hirizi, hapana. Ni Mungu ndiye alikupatia. Haukuzipata sababu ya wafumu waliokwenda kukulalisha kwa mito au kwa makaburi au katika misarani, hapana. Ni Mungu aliyekupatia, usiwaze ni mwingine. Ya 6 ni hiyo Isaya tu 46 fungu la 9, linasema Mungu anatangaza mambo hayajakuwa. Si yule ndiye wa kufuata? Mambo hayajakuwa ameyatangaza sababu anayajua. Ona ya 7, Mathayo 28 fungu la 18, Mungu ni muweza yote, anaweza kila kitu. Sasa ndio maana anastahili ibada yetu. Ona sasa na Yohane 21 fungu la 17, ni kwa kuwa Mungu anajua yote. Sasa sawa, anajua yote, anastahili ibada yetu. Niendelee. Yohane fungu la kwanza sura ya kwanza mstari wake wa kwanza na wa pili, yeye Mungu ni muumba, ni muumbaji, aliumba vyote, anastahili ibada. Anastahili ibada tena sababu gani? Jibu la 10 ni katika Efeso 4 mstari wa 6, ni kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko vyote kabisa unavyoweza kuvitambua, kuliko watu wote wa duniani. Hata ni mkubwa kuliko shetani anayejifanya mkubwa, lakini Mungu tu ndiye. Na leo Mungu ndiye anashika uhai wake, akitaka akiuacha tu shetani anaondoka. Sasa kwa nini kwenda kumwabudu shetani? Kwa nini Mungu aabudiwe? Jibu la 11 linakuwa katika Zaburi 139 tangu mstari wa 7 mpaka wa 11. Ni kwa sababu yule Mungu yupo popote, na hapa mahali tunapokuwa yupo, na mahali upo wewe, Mungu yupo pamoja na wewe, anastahili ibada. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia 9 mstari wa 24, kwa sababu yeye ndiye Bwana. Ni jibu la 12. Ni yeye ndiye Bwana, anastahili kabisa ibada yetu. Nafurahia sana kuwa na kumwabudu Mungu yule. Nafurahia sana kuwa na Mungu yule anayekuwa wa milele. Nafurahia sana kuweza kumwabudu yule Mungu anayejua vyote. Hata na siri zangu za moyo anazijua. Nafurahia kumwabudu yule Mungu anayeona hata katika damu yangu, anaona vyote, yupo popote, anaweza vyote, anajua vyote. Yeye ni juu kuliko vitu vyote. Yule ndiye Mungu anayestahili ibada zetu. Lakini miungu hawajui chochote. Miungu hawajui vyote, hawajui hata kitu. Wale wafumu wanamishwa kabisa na hawajui kitu fulani, hawajui. Na wanapofanya vitu vikiwashinda, wengi wanaeleza, wanasema sasa mimi nimeshindwa, imebaki yule Mungu asiyeonekana, asiyekaa pamoja na watu. Wanajua kwamba kuna yule Mungu wa mbinguni, lakini wanapoteza watu. Sasa usiwaendee. Na ikiwa uliwaendea, umrudilie Mungu. Amekwisha kupatia ahadi ya kwamba
utasamehewa. Rudi kama Dario, rudi kama Nebukadneza, rudi kama Eva. Eva alitubu, tutamuona akipanda mbinguni. Mungu akusaidie usiwaendee wale wafumu. Mungu akusaidie ujue kitu cha kukupatia amani cha kwanza ni kumwabudu Mungu peke yake. Lakini ukiwaendea wafumu hauna amani. Utaenda itafuta, hutapata. Sababu utaitafuta ukiwaendea tena wafumu wakusaidie, amani hauna. Utacheza mpira lakini ukiwaendea wafumu amani huna. Utaimba sana lakini umewaendea mashetani amani huna. Huwezi kuwa na amani. Hata ufurahishe wengine ukiwaimbia wafurahi, lakini wewe huna. Sasa ili uweze kupata amani nzuri, umwabudu Mungu. Hiyo ndiyo siri ya kwanza. Sasa tutaona na siri ya pili ya kupata amani. Kwa sasa tuombe. Baba Mungu, asanti kutufunulia na kutuonyesha siri ya kwanza ya kupata amani. Tunapenda kabisa tukuabudu wewe, utusaidie uwe Mungu wetu anayestahili ibada, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Utakaposhuka sitaogopa.